Mahakama ya rufaa imetupilia mbali kesi iliyowasilishwa na mbunge wa zamani wa Gichugu Martha Karua ya kupinga kuchaguliwa kwa gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru. Kwenye uamuzi huo, mahakama ilisema kwamba madai ya hongo aliyoibua Karua kwenye kesi hiyo hayangeweza kuthibitishwa kulingana na mahakama. Aidha, Waiguru hakuwa na wa kulaumiwa iwapo IEBC ilikosa kuwasilisha vyombo vya kuwatambua wapiga kura mapema. Hapo kesho mahakama ya juu vile vile itakuwa inatoa uamuzi wa kesi inayohusisha uchaguzi wa gavana wa Machakos Alfred Mutua. Kesi hiyo iliwasilishwa na mbunge wa zamani wa Kathiani Biwa Vinyandeti.